Mukuka ni mmea ambao ulianzishwa zamani na ikapitishwa kwa bunge na ikawa halali, ni biashara vya watu fulani. Lakini kama kuna mtu amwona kwamba mukuka imeleta pesa kuliko hizi zingine, atafute mbinu ya kufunga hiyo biashara. Wacha nikwambie, itabidi hiyo sheria iliyopitishwa irudi kwa bunge, bunge ikataa, ndio sheria iondolewe. Lakini bunge kabla ijakataa, biashara ya mukuka wacha waendelee, kwa maana mukuka ni mmea kama vile wanaweza kupanda mahindi, majani chai, watu kama ni hivyo. Kwa nini msikatae tuzo ya Kericho? Wanasema kama majani kunywa sana kichwa inazunguka, si mkakataa hiyo? Kama majani chai inaendelea, wacha wenye napanda mkuka waendelee. Hiyo ni biashara, unasaidia wakulima wa mkuka na wajimutu maisha yao, maana sheria ilipitishwa. Sasa sio ndio wawili wataona kwamba hii kitu imeletea kabla fulani pesa, acha tupinge. Hapana, hiyo ni mmea kama mmea mwingine. Afisa angesema kama nilipanga mwisho, acha nimwambie maskari unaenda Haiti. Lakini hapa nakuni niliyasema kwamba hatuna usalama. Nimesema kupitia police post ya Ronda kuamkia Jumatatu, yenye niliona na macho imelijua kwamba polisi wa Ronda wanalala usingizi. Wanalala. Kwa nini? Wana wanajua kati ya Rejo Maria. Mnajua hapo? Ndio. Rejo Maria. Tunajua. Kutoka Rejo Maria kwenda polisi ya Ronda. Ni mita ngapi? Ni mita 500. Ni maji na vijana wanaingia, vijana tano. Saa 7 kasirabu. Wanapika watu. Firimbi inalia, duru zinapikwa. Hakuna polisi hata mmoja alitoka nje. Mimi nikajaribu kufungua gate, nikapikwa mali kufunga. Naambia msata kala sahihi, nikafunga gate. Nikasema polisi wa Ronda wanaenda usingizi. Sijui wanashika ni hiyo vijana tu watano peke yake. Lakini polisi walishinda kuamuka. Kuanzia saa 7 kasirabu mpaka saa 7:45. Ndio vijana wakaona watu sasa na kile wakataramuka. Kama polisi angekuja, hivi vijana si wangeshikwa? Sasa usalama gani yuko na hapa Nakuru? Na tunapenda kijana Haiti waende wapikane. Ni usalama wetu wa nchi imetushinda. Yes, kama ni hivyo, ama polisi akaenda station miezi 2 kabla hajajuana na wale vijana aondolewe. Wow, ndio na usalama wa amani. Niliona kwetu tulikuwa na vikundi kama hivyo. Kundi walikuwa ni shirika na polisi. Watu wako wanalala, maduka inafunjwa. Watu walikuwa wanakatakatwa. Tulipata tisi mmoja mkama anaitwa Jane. Alipoingia tu kuisharu hivi, na akasema kuanzia kesho polisi wote manyanaka hapa afunge virago. Wafunge waende. Walipoenda wale maskari rukucha wageni ndio aliua au watu. Wanapiga marisasi. Waliuliwa. Walipoenda kwa uwanja, watu wote watakwenda kwa uwanja kushangilia kuona maiti vile imelala. Polisi hata wenyewe anasema huyu ni pastor. Wanaita majina ni pasta. Vitu vingine vitolewa nyumba ya polisi imewekwa huko. Duka inafunjwa, mwizi anaenda kuweka nyumba ya polisi. Kwa mungu polisi mtu anaenda kufanya huko msako. Walitua vitu vingi hata unashangaa. Kwa hivyo acha polisi akae mahali miezi 2 aondolewe aende. Mwingine akuja ili amani na usalama upatikane. Bila hiyo hakuna usalama. Mnataka mpeleke vijana wapi? Unaje nyumba yako inaungua, unaenda kuweka nyumba nyingine. Hata kama ni pesa ndugu yangu, pesa umepata yote itakutosha? Hana akili. Ndio ndio ufanyie vijana wenyewe za biashara. Wacha nikwambie, dunia hii hata upewe kutoka dunia mzima ati hiyo mkono wako utamaliza, wewe ndio utamalizika. Asanteni sana.